Yo, mambo vipi? Na leo natamani nifundishe namna ya kufanya mastering, na leo nitaweka cheni yangu ya master ambayo huwa naitumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nitaiweka cheni yangu hapa, ile ambayo sijawahi kuifundisha siku zote. Kwa hiyo nifuatilie kwa makini ili uweze kuelewa cheni ninayoitumia pamoja na vitu ambavyo inavitumia. Nyimbo yetu ni hii hapa. Hapa nimemix kila kitu, lakini bado kumaster tu. Kila kitu nimesha mix, bado mastering tu. Zunguka siku nzima, nimerudi apeche. Jua la utosi limechoma, nimekosa tabi chache. Hata kusali, nimesha sahau maana kila siku. Kwa hiyo ukisikiliza kabisa hapo, unaona ni nyimbo ambayo imepoa. Kitu cha kwanza kabisa huwa naweka UV 22 hertz kwa ajili ya kuutuliza mziki. Naweka 24 beats kwa ajili ya kuutuliza mziki. Mziki unakuwa umetulia, kama ulikuwa una hengeng, unatulia kabisa, stable. Kitu cha pili, nakuja naweka compressor. Naweka compressor. Compressor hii ina vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaseti. Unaweza ukaingia kwenye preset hapa, ukakutana na preset ya mastering. Kwa mfano hii hapa, shaingia hapa, unaanza sasa kuseti zako vitu ambavyo unataka kutumia. Kwa mfano threshold hutaki iwe kubwa sana, makeup unataka iwe kidogo, release pia atake, ni kutokana na vile ambavyo unasikia. Kwa mfano mimi nitaseti hapa kwa chapchapu. Zunguka siku nzima, nimerudi apeche. Jua la utosi limechoma, nimekosa tabi chache. Hata kusali. Kwa hiyo hapa nitaacha hivi hivi. Kitu kinachofuata nitakuja nitaweka distortion kwa ajili ya kama ku make up, ku nani, kujaza mziki vile ambavyo viko chini vije juu, vilivyopo juu vijiweke stabilize yani. Nipunguze baadhi ya vitu ili iweze kupray. Hivi nimeweka vitu viwili, ukivizima vitu vitatu, ukivizima unasikia. Nikiwasha unasikia kabisa mziki unakuja umekuwa furu kabisa, una nguvu fulani. Kitu cha mwisho, kabla uja ubusti, unaweka stereo image. Hii huwa inasaidia mziki kuutanua, mziki kuwa mpana, yani mziki ujae. Kwa mfano unasikia mziki nikiinyanyua. Ukisikiliza hapa mziki unausikia kabisa umetanuka. Sasa kitu ambacho mimi nakiweka, huwa naekaga 160 au 150, inategemeana na namna ambavyo nimemix mziki wangu. Kwa hiyo nikiizima utasikia. Nikiwasha ukiwasha unakuta mziki umetanuka kabisa. Afu kitu cha mwisho unakuja kuboost, inawezekana ukaboost kwa L2 ama kwa ipi, inategemeana na wewe ambayo unatumiaga kuboost. Kuna wale walokumiza, ndo maana
nikizima cheni yangu utasikia nayo. Nikiwasha. Kwa hiyo ndo njia ambayo huwa natumia hiyo kumixi na kufanya mastering. Kwa hiyo watumia wengine share. Pia ukitaka preset, namba yangu ipo chini hapo. Ichukua namba yangu, tunawasiliana. Yeah, inakuwa hivyo. Pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti hii.